Kwe wanaruangwa, nimekuja mbele yenu kuja kuhamasisha. Kwanza kuipenda timu yetu. Mbili kuipenda wilaya yetu. Tatu kupenda maendeleo haya na kuunga mkono. Lakini pia tunahitaji kila mahali unakopita tujivunie na timu yetu ya Namungo FC. Ndiyo ambayo sasa itakuja kutupa nuru ya maendeleo. Narudia tena, wenzetu wote kwenye wilaya na mikoa yenye maendeleo walipitia pia kwenye michezo. Michezo ni sekta ambayo kwa sasa inaleta maendeleo. Na kwa Namungo kucheza hapa na timu nyingine kuja hapa, tutapata nafasi na timu zetu za ndani kucheza mechi angalau moja na zile timu zinazokuja kucheza na Namungo. Kwa kufanya hilo, tunaimarisha viwango vya wachezaji wetu wa ndani, ili na nyie msajiliwe mkacheze kule nje. Mnaweza na viwango mnavyo. Kwa uwanja huu ni kwa ajili yetu, na uwanja huu ni kwa ajili ya maendeleo yetu, na hasa timu yetu ya Namungo ambayo tumeanza nayo. Kwa wananchi, kwa maandalizi haya, kila mmoja huko na ajipange. Unayefanya biashara za chakula, huo ndio wakati mzuri. Mnaofanya biashara za malazi, huo ndio wakati mzuri. Endeleeni kujenga nyumba za wageni.